Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa DJ Sisimizi TV, leo ni siku nyingine tena, nataka nikuelekeze ni jinsi gani ya kuinstall Windows 7 kwenye kompyuta yako. Kama nilivyokuahidi kwa ile video iliyopita. So twende pamoja ili niweze kukuelekeza ni kitu gani cha kufanya. Kitu cha kwanza itabidi uizime kompyuta yako. Alafu kisha izima uchomeke ile flash ambayo ina bootable USB drive ambayo tayari ushaiwekea window. Alafu ndo utaiwasha kompyuta yako. Ila kwa mimi sitoizima kwa sababu ya tutorial. So nitaenda moja kwa moja ni kitu gani cha kufanya. Nitaenda kwenye flash yangu. Nitaiopen. Alafu kisha nitalearn as administrator. Alafu nitasema yes. Ukishafika hapa utaona mshale unakuelekeza. Kwa hiyo itabidi ubonyeze hapa install now. Utaisubiri. Kwa usiogope, prosesi ni zile zile. Itakuja kama hivi, uta install now. So utaisubiri kwanza hapo kidogo. Utafunga kama hivi, utakuja hapa katika kibox hiki, utaweka tiki, alafu utabonyeza hapa kwa do not get latest update for installation. Uta click. Utakuja tena katika kibox hapa, utaweka tiki, alafu uta click next hapa. Kisha kuja hapa itabidi uchague custom hapa, custom advanced. Kwa uta click hapa. Mwisho siku itafungua kama hivi. Hapa sasa itabidi uchague ni hard disk gani unataka kuipiga window. Itabidi uchague hard disk ipi ambayo itabidi uinstall hiyo window yako. Kwa mimi nitachukua hii hapa C. Si kwa sababu nimepiga partition, so nitachukua hii hapa C. Ta click. Alafu nita click next. Nitasema okay. Ukishafika hatua hii, nadhani hii hapa ndio itakuwa hatua ya mwisho kabisa. Utaacha zisome zote hizi. Inahitaji uvumilivu kidogo, so utaivumilia kidogo hii hesabu. Itafika 100 tena itashuka chini, itahesabu paka mwisho ni vile vile. Kwa itabidi tuisubirie. Kwa hapa inategemea na kompyuta yako ina uwezo kiasi gani. So kama kompyuta yako ni kubwa, ina RAM kubwa, kwa itawahi kumaliza. Kwa ni hivyo. Kwa itabidi uwe mvumilivu kidogo. Kwa mimi sitotaka tutorial iwe ndefu sana. Kwa nitaifupisha kidogo. Nitaifupisha video yangu kidogo ili isiwe ndefu sana na isiwe bored. Na hapa nimemaliza. Nimeanza sehemu ya pili.
hapo mashine itajirestart. So tutachukua hapa kwenye kamera, tutarekodi. Kama nilivyosema, kompyuta yako itajizima na kujiwasha. Kwa ikisha waka kompyuta yako, utachomoa flash yako, hapo tayari utakuwa umemaliza. Utakuwa umemaliza kufanya window, kuinstall Windows 7. Kwa sasa kilichobaki tu ni kufanya setting ndogo ndogo, labda kama unataka kuweka password. Kwa ikishafunguka hivyo, itakuleta katika sehemu ya kuweka password, labda jina la kompyuta. Kwa hapo tunakuwa tumemaliza kuinstall Windows 7. Next time nitakuja kuelekeza ni jinsi gani ya kuactivate sasa Windows 7. Ili kwa sababu ukishaipiga window itakaa, baada ya muda itaanza kudai window activation. Kwa nitakuja kuelekeza ni jinsi gani ya kufanya activation. Kwa tu ni hivyo kwa kifupi. Mambo ni simple kama hivyo.